Anasema babu yangu ndoa ni pingu ya maisha. Wendajitia mwenyewe kifungoni kwa hiari yako. Wala hulazimishwi na mtu. Ni kama mwiba wa kujidunga huambiwi pole. Wapo wanaopenda wazima wazima. Akaingiza kuanzia kichwa, mabega hadi maguu. Wakila kiapo cha ndoa husema kwamba namchukua fulani bin fulani awe mume wangu wa ndoa kwa shida na raha hadi kifo kitutenganishe. Namchukua fulani binti fulani awe mke wangu wa ndoa kwa shida na raha hadi kifo kitutenganishe. Halafu wanabusiana. Lakini yafanyikayo umuma jumbani hakuna ajuae, ni wale watu wawili waliokula kiapo cha ndoa. Ati oo sili wala silali bila wewe, urongo. Mara oo usingizi sipati na kuwaza. Lakini ukifa wendazi kwa peke yako. Naweza kuwa ni huyo huyo aliyesema hadi kifo kiwatenganishe ndiye aliyesababisha kifo chako. Na ukifa tu watatokea waombolezaji kuja kukufariji. Ikiwa aliyekufa ni mumeo, kuna wanaotaka kukurithi. Hata maiti haijazikwa, watajipendekeza wao ndio walikuwa marafiki wakubwa wa marehemu. Lakini ndoa ni ndoano. Eti amenikataa wenda jiua. Ukifa wenda peke yako. Mke au mume wako uliyemwacha huko nyuma anaponda maisha tu kama kawaida kwa kisingizio cha kupoteza mawazo ya kukukumbuka wewe. Ishi maisha yako. Tatafakari hayo.